Mambo? Poa sana. Naitwa nani? Naitwa Bri. Kwa university gani? Kisii. So unajua tumebakisha wiki mbili before election. So nilikuwa nakuuliza una support 6K Bangi ama Wheelbarrow? Bangi. Mbona support Bangi? Mbona na support Bangi? Mbona support Bangi? Okay, juu inaweza tusaidia tulipe madeni. At least uchumi isikae ngumu hivyo. Okay. Mambo? Poa. Uko university gani? Kisii university. So vile unajua tumebakisha wiki mbili before elections. So unaweza support 6K, Wheelbarrow ama Bangi? Bangi. Mbona support Bangi? Okay. Bangi. Okay. Si italeta pesa. Italeta pesa namna gani? Okay, kwa hii situation Kenya iko haina pesa. So tukiuza kwao Chinese italeta pesa. Okay, Liz, thanks for your time.